Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Tajo, ni mwalimu kutoka Dubai Islamic School iliyopo Kitumia, Zanzibar. Leo hii nimesoma mbele yenu hapa kwa kuendelea na mada yetu ya fractions kama tulivyosoma katika series au lesson namba 1. Tumesoma mambo mbalimbali. Kwa hiyo leo tutasoma addition of fraction without using a number line. Kwamba leo tutasoma addition of fraction, kujumlisha sehemu without using a number line, bila kutumia mstari wa nambari. Kabla ya kuendelea na mada yetu ya leo, kwanza ningependa kuwauliza wanafunzi wangu dhidi ya mada yetu tuliyosoma awali. Tulifahamu vizuri? Vizuri sana. Je, nani anaweza kunikumbusha kwa mada yetu ya awali tumesoma kitu gani? That's Muhammad. Yes, tulisoma fraction kwa Kiswahili atasema ni sehemu. Jambo lingine tulisoma katika mada iliyopita ni kitu gani? Haji? Yes, tulisoma numerator. Numerator kama tulivyosema ilikuwa ni namba gani? Nambari zinazokaa sehemu ya juu. Nzuri sana. Je, denominators tulisema ni nambari gani? Haya? Yes. Nzuri sana. Kwa hiyo nafikiri mada iliyopita ile tumefahamu vizuri. Tulisoma numerator ni nambari zinazokaa juu na denominators ni nambari ambazo zinazokaa chini. Kwa hiyo tunaendelea na mada yetu hii ya series namba 2, addition of fraction without using a number line. Kujumlisha sehemu bila ya kutumia mstari wa nambari. Naomba msikilize vizuri sana ili tuweze kuendelea na mada yetu ipasavyo. Na baada ya lesson hii nitatoa kazi ili uweze kufanya katika daftari lako kwa kuweza kujipima umefahamu kweli. Hilo ndio ndio. Kwa hiyo tunaanza hapa na examples. Tutaanza na mfano namba 1. Tuna 1/5. Tuna 1 chini ya 5 plus jumlisha 6/5. Kama tuliposema hizi zinaitwa numerator, nambari zinazokaa juu. Hizi chini zinaitwa denominators, ni nambari ambazo zinazokaa chini. Sasa hatua vipi nitafanya hizi hesabu au vipi nitaanza kufanya? Hatua ya mwanzo unatakiwa uandike solution. Kwa kusoma lugha ya Kiingereza wao watasema solution, lakini kwa lugha ya Kiswahili wao watasema njia. Hesabu yote unapofanya lazima utaratibu ufuate. Kwa hiyo utaandika hapa solution. Kwa fasiri yake ya lugha ya Kiswahili nasema ni njia. Baada ya hapo utairejea nambari yangu kama ilivyopewa juu. Nitarejea zile denominator zangu ambazo ni same denominator nambari za chini, na nitarejea na nambari zangu zile ambazo ni numerator nambari za juu. Kwa hiyo nitachukua hapa 1/5 plus 6/5 is equal to. Kwa hiyo hapa nimerejea nambari kama ilivyo awali. Baada ya hapo nitachaguliwa nifanye, nitachukua nambari zangu za juu. Nambari za juu tulisema ile namba gani? Tunaita numerator. Kwa hiyo nitachukua numerator zangu ambayo ni 1 plus 6. 1 plus 6. Narejea kama ilivyo. Baada ya hapo sasa nambari za chini kuna same denominators. Ni nambari 5 mbili ambazo zimefanana. Sasa unapojumlisha hapa unatakiwa uchukue nambari moja tu kwa sababu hizi ni nambari ambazo zimefanana. Kwa hiyo hapa tutachukua 1 jumlisha 6 chini ya 5 ni sawa sawa na ngapi? Sasa katika kujumlisha hapa nimerahisisha nambari yangu hii ya mwanzo, nimeiweka hivi ili niweze kupata kiwango sahihi. Je, baada ya hapa nafanya vipi? Kwa katika kujumlisha una njia mbalimbali. Unaweza ukachukua mawe, unaweza kujumlisha nambari zako, unaweza ukachukua vijiti, unaweza kuchukua hata seeds, mbegu zozote zile kama mbegu za ubuyu, unaweza kutumia aina hizo zote. Lakini kwa mujibu wa hapa mimi itabidi nitumie rough spacer. Sehemu ya rough ili kuweza kujumlisha hizo nambari. Nimepewa hapa 1 jumlisha 6 napata ngapi? Kwa tujalie kwamba wewe unazo 6. Wewe hadi unazo 6 na mimi ninazo 1.
Tukijumlisha tutapata ngazi. Moja, 2, 3, 4, 5, 6. Hizi ni 6 ambazo ni hizi. Nikaambiwa nijumlishe na 1. Kwa hiyo 6 plus 1 is equal to ngapi? Tunapata. Kwa hiyo hapa nitakapojumlisha nitaanza 1, 2, 3, 4. Yes. 1 again. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So this is the number 6. Hizi ni 6 plus 1 is equal to, yes, very good, is equal to 7. Because 6 plus 1 is equal to 7. So here I'm going to write the answer is 7. 6 plus 1 is equal to 7. Very good. So sehemu ya chini ambayo ni denominator nitaishusha 5 kama hivyo. Hii huwezi kujumlisha. Kwa hiyo hapa itakuwa kwa mfano wa mwanzo itakuwa umemaliza. Kwa hiyo tumepata numerator nambari ya juu 7 over 5 ambayo ni denominators. Huu ni mfano wa awali, ni mfano wa kwanza. Tuje na mfano wa pili ili niweze kupa kazi ipasavyo na uweze kufahamu kwa umakini zaidi. Tunakuja na mfano wa pili. Hapa kidogo tutatofautisha, kama hapa nimepewa sehemu mbili, hapa nitatoa sehemu 3. Mfano nimepewa 1 over 6 plus 2 over 6 plus 4 over 6. Nataka kuweza kuonyesha utofauti kwa njia mbalimbali unazoweza kupewa hesabu. Ili tutakapokupa na wewe uweze kujibu, hata nikupa njia 4, njia 5, tayari una uwezo kuelewa na kuweza kufahamu. Kwa hiyo after that, baada ya hapo, kama kawaida, I'm going to write solution. I'm going to write solution. Kama nilivyosema kwamba wakati mtakapoandika ni lazima hesabu yako hatua ya kwanza hapo ije solution. Solution nilisema fasili yake ni yes, ni njia. Kwa hiyo hatua ya mwanzo nani anaweza kunikumbusha? Tunafanya vipi? Yes, nzuri sana. Amesema hatua ya mwanzo kwamba hapa tutaelekea nambari yetu 1 over 6 plus 2 over 6 plus 4 over 6 is equal to, hiyo ni hatua itakayofuata. Baada ya hapa nikasema nafanya vipi? Nikisharejelea nambari yangu ya awali, nimeziona denominators ziko denominators ni nambari za chini ambazo ni 6 na numerator ni nambari za juu. Sasa baada ya hapo nitafanyaje? Kwa hiyo kama tunavyosema kwamba tutarejelea nambari yetu kama ilivyo ni 1 plus 2 plus 4 is equal to, hapa chini nitarejelea kama kawaida nambari 6 nitarejelea. Sawa kwa sababu hizi ni same denominators, ingawa zipo 3 au zipo try, wataalamu wenyewe wanasema kwa sababu namba moja zima mono, die, try. Lakini hapo tutachukua nambari 6 ambapo sababu hizi ni same denominators. Baada ya hapo kama tulivyofanya, nitachukua nambari 1 jumlisha 2 jumlisha 1, 2, 3, 4 ni sawa na ngapi? Hizi ni hatua ambazo unaweza ukafanya kwa urahisi kwa njia mbalimbali. Hata mikono unaweza kutumia. Kwa hiyo 1 ni hapa na 2 ni hapa na ni hapa ni 4. Nitakapozijumlisha hizi, addition hizi, nitapata ngapi? Kwa hiyo tuanze kwa pamoja. Yes. 1, 2, 3, yes, 4, 5, 6, yes, 7. Kwa hiyo nilipojumlisha hapa nitapata numerator nambari yangu ni 7, ni nambari 7. Kwa hiyo nambari 7 hii itakaa sehemu ya juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni numerator. Nzuri sana. Nambari ya chini tukasema tunafanya vipi? Tutaishusha kama hivi. Kwa hiyo hili itakuwa ndilo jambo langu. Kama tunafahamu kwamba mada hii itakuwa inahusu darasa la 2 na hata darasa la 3,
Kwa hiyo wazazi wa darasa la pili, wa darasa la tatu, tuweze kuwasaidia watoto wetu majumbani ili kuweza kufanya kazi ipasavyo. Ikiwa kuna tatizo, tafadhali rejea hatua baada ya hatua uliyopitia ili uweze kupata kuelewa ipasavyo. Asante sana. As for Allah, nothing but Allah. Ba is the beginning of Bismillah. Ta is for taqwa, be wearing of Allah. And tha is for thawab,